ya mwisho ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki ya bara Afrika jijini Pretoria, Afrika Kusini, kwa ajili ya hofu ya kusambaa kwa virusi vya corona. Haya yamethibitishwa na mshirikishi mkuu wa shirikisho la humu nchini George Kinuthia kwenye taarifa aliyotoa katika runinga ya KBC Channel 1. Mashindano hayo yameratibiwa kuandaliwa tarehe 10 hadi 11 mwezi huu. Have world championships, but all this, the calendar is out, but mostly this will be affected by the pandemic, you know, the prevalence of the pandemic, how we are able maybe to, the world is able to control or vaccinate as many people as possible, so that now the, because the calendar is tentative, so it's subject to the effect of the pandemic or COVID-19 levels across the world, because most nations are affected. Emil Forsberg alitinga bao.